Jelema. Protocol ba weza kuithia VIP ni nzuiye. Aishukana kata kwa MP wa waziwa kitu hivi viwa binu wabika. Sera kana wabika. Sijui nani no governor. Yani. Kwa nita wa state house. Ni wabika. Peni na maloze wabika. Yani jadiki. Kikirone. Ana ni wabika mwishimiwa. Ana ni wabika. Mune na wa business. Business people we love you on this. Yes. Damaris wa dama maspea. Ah, become the Ulam Nene lobby. I will not tell him when out. Better while no way we are. Gillian and a baby tea. Manele. Manele. Inadiana. Video yao munde kwa kunundu osio wa Kisao Mattress. Kisao na kuiye ni yeto ngoetie vande ni wato. Va ilembetane ya ukamba na tiyo ukamba uyoka Kenya na kila vandu na mbingi londes yake. Kisao Mattress ni yeto ngoetie. Ivye tu deliver mattress kila vandu vonde. Anogeza we Somali, we Sudan, ona Dubai netu natoite iso. Ivye netu vanga customer situ. Siyaku na kuwada na mbesu yeba ukijoni umikunie simo na tuiku deliver mattress yaku. Kisao Mattress. Nidye tutongo etie vaya kitandani. Hello andumakwa na welcome back yenge. Na hindi matata kuhisi ya tuweba AIC Kasina. Na tuinake Steven Mutua Kitole Kasolo na Mesha Kmwengei Ngalikwenge tuina Manisoja. Manisoja. One MZ mwena kane. Bete tu no. Bete hii kwa. Na F4G tiozu. Usu niwa mwena mwleo. Mwte. Mwte. Kasolo. Nwa weta mesha kumwe. Mesha kene mweti yete ne. Wanu. Tony na mweta. Na pita. Na pita. Yes. Ina maweta. Kasolo. O mwende tu mwende na mwene. Amo kethi andweke natuwa mbolika nguwani. Nguweti ndasa. Nguweno ni nene. Akamba. Akamba ni na mwke hithia kwa andaya nene. Na ninewa moyo kila cheki kasio atongo yonde makamba makisiasa historia ilikuwa yo na gwija thicha ndia chenda ndia cha thicha atongoi chenda atongoi cha thicha no makilume chenda no makilume solowe ninge na ni mzemini musema akikamba kani kukosea wewe leo ni jamu ngei wewe leo ni jadi jamu ngei kasolo tuna mbolika cha thini ende nguo ya mudemba mo winda so we kwero mpaka kuotina kwenoi edo yingili ya nemwe inaasha Ina azo vizi nzai na ikiotuma ni nakuyenga kwenye maundo. Ina asa. Uni thabu mwethi uno. Thabu? Uno. Maizi ya aruthi ina siyetuwe na siyema kwa niya. Ai. Ngini ya nandu. Oo siyaru. Ina siyaru siyayo. Lakini siyata na mati lakini ikutungwa. Onguwa no ikutungwa kwa kia siyatu ingi. Ikutungwa. Alabu ulo kuka mbiki yengwa. Ati ya yuki ndukiwa unlaki kwa bawa jele kita kikunikia maka kuhu. Ini. Ini kia kwa na kuna kuna neki ya unu. Ini kimbula nilie. Steven. Nwe Nye ndia honu meja makwa. Eshimiwa. Ndwe kane na tete isuma. Anumanda ya. Weni ndwe ke. Atani. Na mazeketo ke muzuke. Na mazeketo ke muzuke. Matuta. Kini. Kia. Mesha kumwengei. Haini moka. Kwa mbonena. Kwa mesha kambonena. Chade. Keo monde. Matuko yekomi. Na demwe. Kwe keo monde. Jelema. Protocol ba weza kuithia VIP ni nzuiye aishukana kata kwa MP wa waziwa kitu hivi viwa binu wabika sera kana wabika sijui nani no governor yani kwa nita wa state house ni wabika peni na maloze wabika yani jadiki kikirone ana ni wabika mwishimiwa ana ni wabika mune na wa business business people we love you on this Damaris wa dama maspea abika mudhula munene ilobi na wuna atale mwena ote better wao no kila wewe ate Gillian and a baby tea. Manele. Manele. Inadiana. We. Emusias. Mwengi negulia. Neganga nyada. Negunanga nyada. Manele. Mesha kama manele. Mesha kama manele. Gili manele. Kwanza gondaza. Muleo. Mwani soja. Nyeni baba. Mwano. Nengabu. Nengabu. Namuengabu. Namuengabu. Nundu ukamba. Ukamba ime ugilia. Ni wangaba. Yesi. Na ingwa cha adhi cha kono. Ndongoi. Kila kikweza wabiki ya kuni cha katoa mbina choki ina wabika pao. Na wani cha adhi ya katoa mbiki kinene muno. Kiki nene. Iki cha otome kwa mbia na chake. Laki cha kina adhi ya shimwa. Aige inogwa. Keoga. Kina adhi ya ndo ingi. Keoga. Kwa uja nisi ya kituisi ya kuna si adhi siyo na suwo. Baadhi yuo mungu mungu ni yao ni kitu hiki tendele. So congratulations tu katumbi. Kitu yuko maume. Katumbi yake kinukene na mkuu anza congratulations. Aki kwa nani? Ndiko ni maziro mambiti na kaka kome bina. Tika kaka katumbi. Kasolo katumbi. Karolani. Ndio rasim. Ma maziro zume. Kalonzo. Kabindo yako. Bebe. Katue. Kinu wa chona. Katue. Abedi nego katue. Siaga. Siaga nini kuna wa? Ndi. Lakini ni kicho mungu. Ni extraordinary. Rezo kabaitina. Nye ugwae. Ugwae niweze.
Uloko gabu na ngili yake ndio tambulika nayo. Aje na lamu myangili, manyo weta wa. Nono zieda azie kwa gwambe yangili na gendo kwa songo. Nye ne kuna ngania. Ya mbili ne zokoba ne gane bikie tange. Tuka kuno ibo. Eh ndike ke wa ibo. Ulwa kuna kimwe exo. Niki nende biu ke ani kiki nene. Cha de ke ona na nye mwene ka zolo nye ndambi ke banani. Lakini noga. Lakini no ai ni alama noga jathini. Tia ini. Matabio kitu. Timu ini. Ulwa noga jathini. Keja ka zolo. Timu ini. Amen. Motimo tolu. Na muna gani? Tingo ichathe. Na loende to kunziane nile ni yumba neti. Cheka le chathe. Ombeze no yumba neti zikagira. Wendo zunya zikomone mundungi. Yathani jela muno. Na indi twele ma producer. Kaso ndare ko dite ma producer. Ndare ko dite kundu kwingi. Na koma noga. No kwaje. Muti ni woga. India ndende mgenge kane. Amo ala mara noga. Mundu ye preso. Ala mara noga na muti ma producers but is saying. Ndu producer wina ndaka tindikisa mundu hoye hoye wagetha no umyo kwako. No kwaje mai noga onde. Producer yo mwe ola ku kwetu Kenya. Muti mutulu. Muti. Ni woga. Uka preso. Neno kindu. Chathiki iliara. Chathini wa kasolo ndatindia kwazia kianya nyamundu. Ko chathiki kisiyo. Na chathi cha kasolo. Tiwa wapangite cha banditwa ngai na egangu tabye kindo eloko na wendino nye tondo noka kwa kasolo yu andwa inge marafiki magwe mama baloka cha chadeni niko lakini mona amebalucha kibaluke chadi na kenga ino ndaka preso mayoga babtu yuko no kindo bisa ya chadi ki sawa kaiona ni kwa cha kasolo lakini kai Mombasa Nini nendekea Zaziba? Eh, ndoka imo Mombasa, nondo zetu azoe, rikibitwa kuna chathe kamba festival no Mombasa. Aye, kicha moto. By the way, tabia sio kama tuithana na Mombasa, tutilei. O munde chathe unini? Atweze laka solo ane wa. Ai Zaziba tiwe. Lakini mbeza. Aye. Akatuke bayi, akajituke ba. Kasolo. Mbeza mwanzi ni mtu wa kasolo. Yewe. Chathe kicho munde wane wa mbeza. Chathe chakwa. Mm. Chako matakini. Chati kiki ina ngai mwenene. Na niya andu nekana kaa ngai makona tangui. Mkwenzi ambiyo uka kwata mkengesia. Na mundu wonzo konga mausie. Onabalani komete. Ngambu betanga. So ngai ni wayo na nyanziani yake. Ikuwa kendu cha ngai feva ya ngai. Ika hakuka yo mwene. Na biya ndoma zama utuma mbesa baadaye a biya ndome no kanu makomie kwa katombi na ni masele ilomo no biya ndo eba ndo biya ndo biya ndo eba biya ndo eba eh kama none ndi mungi malonza mwana malonza ndi ndi zia tumie mbesa na tumie zimu simu yakwa tumie mbesa ya kwama na direct transfer ya kwama to transfer ye bank ya kwa kwama ye ndi kwama tumie mbesa uso wa ndi kwama oh you you say oh ini emio ndo kwama kwanza ni ya block ba namba ya uvie ano ma ni nne mweki wa kindo ano ma media ubongo no ubongo Aya, chapa na Rose Musio. Ya. Ah, tunatumia mbesa. Rose Musio anatumia mbesa kabisa. Na ngeshukuru ala aini matano kana maandumia mbesa. Na mbesa la mengele. Mbesa dikatue watumizi yake. Mbesa dikatue anamengiliwa 150. My sisters nani anamengiliwa 125 Julia from US. US. Ndio maana anatumia ngilia na kwacha wita wa Sami Chris Sami. Kwa bagi to katulane kama na kanini mbona kama na biashara na 40 unaone no 40 unaone mengili that nyo na ndizi yezo kama solo ina mbesa stella mengele wandu mengine 10 na kanyando miaka nyando mezenda 20 ana ma 20 20 you kanya ongele that nundo siaga ni mralla bibiti nundo kera no kye baida bibiti u mwena mota that sawa ini ni newa mbono ngai na mwathime Muka kwa tamu kengeza la mkwenza ambiye. Na mechaka. Nga usurprise. Nga kwa surprise. Mwano onga mana kwa kachasikeza chayu dhe la. Kundele zio kunea shimiwa simu. Na pewe shimiwa matele otuma. Na pewe meshimiwa wazano kutuma na Makau. Makau MP wa niya zano kutuma na. Mavoko. MP wa kaiti ambiye no kutuma na. Oka anandeke na asela wa Kimilo. Na pewe MP wa masaku Kaleb. Azano kutuma na. Kuwa pewe mite. Chari nikilu lambia no kuka na alia kuka. Uko mbongi lambesa. So nyendianyu. Ngaba na malome. Na natoma kindu. Lakini ni mandi ingezo bisini kwake. Uchua kane ngilidiana. Kuka zolo mundu alia kumye wate ya mbaka kwake. Ngaba na malome. Ngina ngilidiana. Airi ni kasalo women rebu. Kituya ngilidiana. Azuni maati ya kila mundu mbaka kwake. Na mundu ya mwane nge. Wadhi.
I'm not sure. God bless you so much. Kwa lagi mimi ndile mtandao ni twina stream ya. But thank you so much. Lakini kwa ndo maana ningenambia simu kwa namba tunaoka namba kwa natuma. Zero. Ndio yakane na ndipeza ziana. Bali ya. 0702907149. 0702907149. Hapo kama na kawa kwa kike tamwe na kaneni. Kawa kilisha kike tangu atazensi. Na nishukuru ya IC Kasina, management ya IC Kasina, my guest singers Ngurun Sinsa na Paul Siria Kuma, Kuma na Kuu Tanzania. Kuja watu wakuone. Mary Lincoln ni wasanii wale wakubwa wamekuja, Faith Mulei, Zipora Erikiz, Phyllis Mutisia, Redempta Mutinda, there are so many. Mazekere mwoni yoguwa zukitwa we. Niyalo nini siyo kumona? Niyalo nutumie kiendo? Aizi nukutuma ngiri zani kwa nutumie. Aizi nana itoma, nonye nake. Simaka hii mbongo. Nuku itoma. Niyalo nweka nezama nukuka. Alama danoka, otse imo sono. Sono. Solo. Kindu kile akile mwene mwa. Ni mwia anguite mauta. Ngoye tina wadhina munene. Kuvika vano tavika. Ono kwa natiyo tonjiwito. Unatiyo wadhina liana. Nakili ya liana. Ezila heli ni mainga. Madina na matezo mizili. Madwiki ya tangewa. Kindu kiani nyamu. No expect ya kana. No expect ya kana chati. Kini kitha kikala formu dembosu. Yoto na kamani ya. Kalonzo nukuzotuma mbezi yake, usuni na geta tuote andu. Lukethe vila. Steven Kasolo, niu expect ya kana mdhano wa mundi cha viki kwitha chaili cha uchaila. Nini, nundu ni boya nga, ina kwa chani ni muyenga yula wosi nyakwa. Nda baku wa nyakwa na kandia mana. Ni muyenduwa wa nyakwa na wawa mkwense na wawa hata hii. Nenda mbeza. Akita amato na zindano ndi. Ona kalonzo mtu wanda zindano ndu watelewa. Nima kwete mbeza. Mtu asiolota noka uwe no ukwete. Alama tanewa kwa nima kwete mbeza. CS benina malonza mbeza kwita mtunge. Ndwe kane na mbendeto isu. Wavina ngapa na wamazako na natumia kindu. Hindi ni watu kapana kaka kikeku. Boka. Ndani pia yeku. Lakini ninguenda mbeza ya wavina. Mboka mdiu umyati yake. Chia wabinda nguenda, nunye ni kana kandiwa. Na we wabinda asia ni mama ya wayatima. Yu wabinda ngundetu wako mana, ngundetu ya mnore dione. Chia kuni nguenda. Wae magwete, wadhi ulo. Kutu kwa mbezi wa mande, kwa mbezi ya mande. Kwa mbezi ya mande, wedha maovisini, wedha salama atana ete. Mono. Alago na mwelema kuyue nguma, mwono kutuma siyake. Sene taka vindu woka. Mama edhe tetandia. Warata wene nengino waka waka solo. Waiye we. Ni waiye. Lakini mama ni weka leza. Mama na waka solo. Na zia kweli. Siyazo jithenge. Ni kuye jali jandia jenda wa nindia. Na jato kwa jenda narong. Kiki jamu tongo. Elele wanuka vindu tadi. Mibi ni jandia. Kata chaku na waka. Waka solo. Waka solo. Mundu kim. Ako kachaku. Ito mweta. Steve ni kasolo. Yes. First of all, congratulations. Chadiri cheda chailu. Chadiki cha ubundi cha weta Steven Kasolo na weta mwini. Chadiki cha ubundi cha Mundu nando? Andu ni kala nesa. Kala nesa. Na imu mbedele kamba festival. Hindi naja andi koka yu. Koka. Pia kwa mwenge ye. Tuambia kuna festival. Tuambia kwa kamba festival. Ano mbedele andu hao ndeme wa mwoke. Ano ni kukweta ashimua Mozambia kwa kamba festival. Yumu iketiki. Ashimua makoka. Ninja muleo. Iii. Kasolo ndasi ya kana wenu kwa kamba festival. Na pia cha adhiki cha mbundi za kana. No wizi loka uni mwenene nangaya kakusinda ni ananziasi. Kwanga hiyo kita ni ya andu na manzi ya mdingi. Ti lazima ukita na moko uni kawa sinda. Cha adhiki ki, unu sindi, utaneneka. Na njia na kwasia, alamu mbukita wa mutanda wa nendi mbukita nuni lau na ukitwa. Iwe na unanga ina kia mbukile. Pazo onge isi, puwe hii kasolo vio, nuni mambubua. Kaya kawa mbukile, mwema mbua nukutela. So alamu mbukita wa mbukita hivyo, na mwema na one muleo. Si ende tu bikire buka solo tu endo kwala nundu ni sinuno ete odio thumu na otuuka na ndio talembeza ndio ndio mwenge ndio mbeza mwo kwata eh yende mwe kia mutandao ndio ndio kutoboze kamera ndio otuiki na ndi adumako tuna kibi yangu mizangilie ngumi ngai kaiwe wembeza moleo
utiwe mwene meza kwa na hindi ya dumakwa tukuna story na ke Steven Mutua kasolo umonde tu inachadicha kecha launch ya wadhi weta watumete mbali naenda wadhi uzio vike 10 million nuu vike zituwa ni ya yesu kumu mbeki na wike zi katombi mwono umu ya ni brother wakwa no kolabo ngomo nenge yu katombi nwa kezo ni mundui kasolo na kuyomuke mkune kolabo till next time bye bye, bye.